Marcel Shishimbi. And in the mchezo alimsengi ni KMC sasa. Wanajaribu na wenyewe kufanya michakato. Wakichakachua namna ya kupita. James. Anambembeleza. Mwamuzi anasema no foul. Kandanda endelee. Amistambwe. Piga pasi kwa Ibrahim Wajib. Makambo Ivan. Zake ameiweka kwenye kamba mwenyewe kama kanuni wa sumu ya panya na kujifungia chumbani mwenyewe anawaonesha mimi ndo naoza na thamani ya unaoza ndo hii hapa nilikuwa na goli langu nje.